Praise God ndugu na dada, ni wakati mwingine nashukuru Mungu. Mungu amekuwa mwaminifu jinsi ambavyo naniona. Na nikihesabu yale ambayo Mungu amenitendea ni mengi sana. Lakini katika hii dunia ambayo tunaishi, kuna vitu mbili ambavyo tukaweza kukubali ama tukatae. We have two forces here on earth. As long as wewe uliumbwa na uko katika ulimwengu huu, uko katika nchi hii, uko katika dunia hii, kuna nguvu mbili ambazo ni lazima moja ya hiyo nguvu inakuongoza. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya pili ni nguvu ya Shetani. Na hii jambo utajuaje kwamba katika ni nguvu gani ambayo unatumia? Inalingana na mienendo yako na yale ambayo unafanya katika ulimwengu huu. Kwa sababu unaweza kuwa uko mtu mzuri, unavaa vizuri, unatembea vizuri, kuwaza mzuri, lakini matendo yako makuu inadhihirisha kwamba ni who is behind your whatever you are doing. Which power is behind whatever you are doing daily. Unaweza pata wewe ni mtu mzuri sana katika hata kwenye kijiji, lakini watu wengine wanapokuona unatenda maovu katika njia moja ama njia nyingine, wewe uko na mawazo ya kuangamiza, mawazo ya kumaliza watu, mawazo ya kuweza kunyang'anya hata mtu kama ako naye. Yule mwenye ako nayo unatamani, unataka ikuwe tu ni wewe ambao uko naye. Hiyo ni nguvu ya Shetani. Na nguvu ya Mungu, wakati ambapo unapata mtu ako katika hali ngumu, unakuwa na tamaa ya kumtoa katika hiyo hali. Na unapata si wote ambao wanafanya hivi vitu. Ni watu ambao Mungu ameweza kuweka ndani moyo wa huruma. Yaani uko na huruma. Unapoona mwenzako anapitia katika hali ngumu, unapata unataka tu umsaidie. Unapoona mtu anapitia katika hali nyingine hivi ambao uko na uwezo wa kumtoa, unafanya juhudi kwamba katoke mahali pale. You advise them. Lakini unapata katika hizi nguvu zote kuna watu wengine wamechagua nguvu ya Shetani. Na kwa kweli tusidanganyane. Kwa Shetani watu wanafanikiwa haraka. Ukiwa kwa Shetani utafanikiwa haraka, lakini ile haraka ambayo utafanikiwa kuna malipo yake. Kwa Mungu we have to wait. We have a duration ambayo Mungu ameweza kukuwekea. Na kikuwekea that duration, anataka ukue mvumilivu, ndiposa kikupatia ukue na vile ambavyo utatumia kile ambacho atakupatia.